Is the work. Sorry. I expected to see heads there. over there. Okay. Hizi ni ripoti za Chivihi Media kutoka hapa katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ambapo leo Machi 7, 2026 Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deogratius Ndejembi amefanya ziara katika kituo cha kupooza umeme ambacho kinajengwa na kampuni ya Kalpataru, ambapo alipofika katika mradi huu ameeleza kutokuridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi, huku akitoa wiki 2 mkandarasi kurudi site, lakini pia asipatiwe kazi endapo ataomba tenda yoyote mpaka pale atapokuwa amekamilisha mradi huu. Tumefanya ziara kuja kutembelea mradi wa ujenzi wa transmission line inayotoka Songea kuja hapa Tunduru, lakini vile vile kutoka Songea ambao itapita Tunduru kwenda mikoa ya Lindi na Mtwara. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba mikoa ya Lindi na Mtwara inaingia kwenye gridi ya taifa, ambapo kwa sasa mikoa ya Lindi na Mtwara inapata umeme wake kutoka kwenye uzalishaji unaofanyika katika vyanzo vya pale pale Lindi kutumia gesi. Kwa hiyo kwa kuleta laini hii kwanza ni kubwa ya kV 220, kwa hiyo itaongeza upatikanaji wa umeme wa uhakika kwenye mkoa wa Lindi na Mtwara, lakini kwa sababu laini hii inatoka Songea inapita Tunduru, hapa ndio ilikuwa inajengwa substation kubwa ambayo itapokea umeme ule, itaupooza na kuingiza kwenye line ya 33 kV ambayo itakuja kwa matumizi hapa Tunduru. Na tunafahamu Tunduru kuna madini, kuna watu wanahitaji matumizi ya umeme ya industrial makubwa. Kwa hiyo ndio maana serikali ikatambua hilo na kuweka mradi huu ili watu wa Tunduru wapate umeme wa uhakika. Lakini vile vile umeme utachukuliwa hapo hapo sasa utapelekwa Masasi na Mtwara na Lindi. Kwa hiyo ni mradi mkubwa, na mradi huu ulikuwa unatakiwa kuchukua miaka 2 kukamilika. Lakini mpaka sasa nyinyi wenyewe mmejionea hali. Na mradi huu ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuhakikisha ya kwamba nchi nzima inafikiwa na gridi ya taifa. Umeme ambao unatoka Julius Nyerere, umeme unaotoka Mtera, Kihansi, Kidatu na maeneo mengine ambayo yanazalisha umeme. Kwa hiyo ndio lengo la serikali kwamba kila wilaya, kila mkoa uingie kwenye gridi ya taifa. Sasa hapa tumekuta wenzetu wa Kalpataru ambao ndio wanafanya kazi. Hawa mabwana wanasuasua sana. Walilipwa fedha mwezi Disemba, na baada ya kulipwa fedha zile tulikutana, kwa sababu baada ya kulipwa walikuwa hawarudi site. Tulikutana Dodoma, tukakubaliana ndani ya siku 25 watakuwa wamerudi site na kazi zinaendelea. Lakini hata niwaulize nyinyi wenyewe, hivi kuna kazi zinazoendelea hapa? Hakuna kazi ambazo zinaendelea. Na fedha wamelipwa na siku 25 zimeshapita, tena zimezidi zaidi ya siku 40. Ndio maana tumekuja kuona kazi ambayo inafanyika, na kama hawana uwezo basi tutafute wenye uwezo wafanye kazi hii. Mpaka sasa sijaridhishwa na yale ambayo nimeyaona hapa, na nimewaeleza na wao wenyewe, na nimemtaka katibu mkuu kuwapa barua ya onyo hawa watu wa kampuni hii ya Kalpataru, na kuwataka ndani ya wiki 2 wawe wamemobilize hapa site. Maeneo mengine kama nilivyotaja ambayo kuna miradi kama hii inaendelea, wakandarasi hawajatoka site wala kudemobilize. Kazi zimekuwa zikiendelea. Ujuzi tu tumetoka Mkata pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi kwenye mradi ule ambapo mkandarasi anaendelea. Lakini hapa hakuna dalili ya kazi ambazo zinaendelea. Wanabaki kusema kuna material. Lakini material sio ambacho kitamfikishia Mtanzania umeme. Ni zile material ziingie sasa site ziweze kusimikwa ili ziweze kupitisha umeme huo. Kwa hiyo tumewataka ndani ya wiki 2 waweze kufika site na kuanza kazi, lakini vile vile onyo ambalo watapewa, na vile vile tumesema kwa sasa inaonekana wamechukua kikubwa kuliko wanachokiweza. Basi kukitokea kuna kazi nyingine zozote za taasisi yetu ya TANESCO basi wasiombe mpaka wamalize. Mradi huu umeanza mwaka 2024 mwishoni, na mradi huu ulikuwa ukamilike mwisho wa mwaka huu. Lakini mpaka sasa umefikia 50% ya kazi, na kama mnavyoona inasuasua. Kwa hiyo hatutarajii kwamba watamaliza kwa wakati, na fedha jumla kipande cha kutoka Songea mpaka hapa ni bilioni 516. Alafu kutoka Masasi hapa Masasi Maumbika ambapo utapokelewa umeme ni kama bilioni 316 hivi, lakini ukiweka na fidia kuna kama bilioni 5.7 ambao wanatakiwa kulipwa wananchi fidia ili kupitisha laini zile za umeme. Tayari amepata kiasi
Hicho sasa tokana na katibu mkuu, lakini mimi toka nifike katika wizara hii amelipwa. Yeye sababu mimi nadhani ana miradi mingi kuliko ambayo ana uwezo nayo, kwa sababu ndio anayetujengea laini ya Shinyanga Simiu, ya kuwaingiza wenzetu wa Simiu kwenye national grid. Pia ndio mwenye laini hii anayojenga. Kwa hiyo huenda amelipwa fedha hapa, anapeleka kwingine ili alipwe kwingine aweze kuleta huku. Kwa hiyo ni uwezo wa mkandarasi kuweza kutekeleza majukumu yake. Kuna athiri kwa sababu Watanzania wanataka umeme wa uhakika, na ndio maana jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba wana Lindi na Mtwara na Tunduru na Masasi wanapata umeme wa uhakika. Na hii tu nataja kwamba Tunduru, Masasi, lakini ukifika Masasi pia utaenda Newala, utatoka pale. Kwa hiyo wana Newala nao watapata umeme wa uhakika na mwingi zaidi kuliko ambao wanapata sasa. Kwa hiyo changamoto inakuwepo kwamba laini kwa sasa zinatembea umbali mrefu, ambapo kunakuwa kuna upotevu wa umeme na kusababisha low voltage, ambao umeme saa nyingine unashuka, mnaona taa huwa inafifia na kadhalika. Kwa hiyo hii kwanza inapunguza line kutembea umbali mrefu, lakini pia inapitisha umeme mkubwa zaidi. Line tulionayo kule kwa sasa ni ya kV 132, lakini hii inakuja 220. Kwa hiyo tunaongeza uwezo wa usafirishaji wa umeme ambao utafika huko, ambao itaongeza uzalishaji. Kwa hiyo mwenye kiwanda atazalisha vizuri. Changamoto kama nilivyosema hapo awali ni ile usafirishaji wa umbali mrefu kwa kuwa na low voltage. Kwa kuna hatua za muda mfupi ambazo zinachukuliwa na shirika letu la TANESCO, na niwapongeze kwa hatua hizo wanazozichukua. Ni kuongeza transformer katika maeneo yetu, lakini vile vile kuongeza ile mnaita nini, breaker ile ya kukata, auto recloser. Kuongeza auto recloser ambayo inasaidia pia katika kuhakikisha umeme una stabilize ili Watanzania waweze kupata umeme. Hizo ni njia za muda mfupi, lakini ya muda mrefu na kumaliza changamoto kabisa ni line hii ambayo inajengwa ya kV 220. Toka hapa Tunduru mkoani Ruvuma, langu jina ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Asante na kwaheri.